tulipigana sana ili Rais William Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua wachaguliwe pamoja. Nyinyi hamjui, ni Pastor Dorcas peke yake, bibi ya Deputy President, ambaye anaweza explain ile uchungu huyu Rigathi Gachagua alipitia. Alidhulumiwa, akawekelewa makeses na akapoteza kama familia. My bishop, the Bible says pay good with good. Lipa wema na wema. Nataka kuongea na rais wetu. Mheshimiwa rais, sina nguvu ya kukupatia ushahidi wowote. Lakini on behalf of Kiambu, the women of Kiambu who fasted and prayed for you. Rais, na kuomba ukumbuke ile siku mulikuja kule Gathaithi kanisa wa AIPCA. Ukumbuke vile tulilia hiyo siku tukiwa na wewe na msafara wako. Ukumbuke vile tulienda uchungu tukitafuta kiti hiyo ambayo uko nayo leo. I cannot imagine. It is only 2 years. Tumesahau ile uchungu. Tumesahau yale mateso. Sasa tuajipiga kifua tukitaka kufukuza the Deputy President. Rais, na kuomba. Hii community yetu ya Mount Kenya, sisi ni watu wa kuamini mtu. Na tukikuamini, tunakuamini na tunakupenda. Neguadwa ito. Lakini tunaogopa mtu ambaye anatusaliti. We hate betrayal. Na ile maneno inapangwa sababu tumesikia, iyo impeachment inapangwa saa hii. Na wale ambao wanatumika kusaini na kuleta kule bunge, ni wale wale tu walitudhulumu, wakatutukana, na wakatupeleka katika uchungu ambao ninaongea. My president, please remember. I want you to remember. Kiambu County tulikupatia kura 1,606. 606,000 votes. That was a whole 74% of the votes we casted as Kiambu County. Rais, ata kama huna heshima na kura za Tharaka Nithi, ata kama huna heshima na kura za Murang'a, na kuomba nikiwa hapa Kiambu, hizo kura tulikupatia, na kuomba zipatie heshima. Wachana na Rigathi Gachagua afanye kazi ile.